Courtesy of Aladdin, this is a bag, very beautiful one. Wale Matem. Now, going shopping, lazima ikuwe na swag kidogo. This one, the big one, goes for 200 bob only. And ni jeans, ni tango denim. Denim. Alafu. Also, this one, they are made of denim, lasting so many years. And they are being sold here at the exit. Unapitia hapo, you take your bag. But these two, I'm giving them free. Two lucky people. Nani akona kitu anataka kubeba? Oh, there are two. Wow, congratulations. Acha nimpatie. Hey, makofi yake. Aya. Sawa. Simama tupigwe picha ndio. Afurahie. Aya ndio hiyo. Kara sio Aladdin. Asante sana. Amekaribishwa duniani. Unajua saizi vikoi ziliisha. Aya, nani mwingine? Hii nataka kupatia jamaa. Jamaa. Ndio huo ameinua mkono kwa nguvu. Acha nimpe hapa. Pole. Kuna maziwa hapa, sitaki kukanyanga. Nakunywa maziwa tu. Aya, kuja hapa dadi. Just come here. Wewe hatuwezi kupea kama yeye, she deserves it. Wewe lazima utuambie, why do you want this bag? Why do you want a bag? Yes, tell us why. What's your name and why do you want this bag? I'm DJ Rimshot, nataka niwe na beba lapi. Oh, when you DJ? Hey, DJ Rimshot. Aya, shika. Laptop itatoshea hapa vizuri sana, sindio? Aya, uneza waambia nini? Ulianza lini kubebea laptop easy bag? Naanzia leo. Asante sana. Wapi makofi yake? Aya, congratulations. Asante sana. Aya. So you can get them there at the exit at 150 and 200 bob. For you.